فداء أنسي وعمري فعزمت للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت يا نفحة القرآن فوحي عطرا على قلبي وروحي يا بلسما يطوي جروحي لولا الهداية ما ارتويت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصلي على سيدنا محمد في النبيين وصلي على سيدنا محمد في المرسلين وصلي على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نجزان وإسلام منيز مونغ سبحانه وتعالى أمتكتاني شتين سيكو يليو katika darasa letu hili la baada alfajiri muongozo wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ni kama tulivyozungumza jana bado tuendelea kuzungumza matamshi ambayo ni makruhu mtu kuyatamka katika Uislamu jana katika darasa yetu kuna baadhi ya matamshi ambayo tuliyazungumza kwa mfano kama kumtukana kumuita mtu mbwa kumuita mtu punda nguruwe tukasema ni makosa lakini kumuita mtu dhalim tukasema kwa ulamai iko njia fulani ya ihtimal kwa sababu kila mmoja anayo sifa ya kuwa amejidhulumu nafsi yake vile vile tukazungumza masala ya kuombea dua watu ambao ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kumtukana jogoo kuitukana homa na vitu vingine ambavyo tulivizungumza katika darasa yetu ya jana leo ndugu zangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya kwanza ambayo tutayazungumza katika aliyofungamana na ulimi ni masala ya kunongona Kunongona hii ni watu kuketi wakawa wazungumza siri pengine kuna mtu watatu asisikie. Ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyakataza na Qur'ani vile vile imeyazungumza Mwenyezi Mungu aliposema la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas Mwenyezi Mungu asema hakuna khairi hakuna faida ya watu kuwaona mara kwa mara wakinongona ila ambao watakuwa wakiamrisha mambo mema wasitaka na mfano wa mambo kama haya Katika hadithi bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema na hadithi ni muttafaqun alayhi imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud Mtume asema idha kuntum thalathatan fala yatanaja thnani duna al-akhar hatta takhtalitu bin-nas min ajli anna dhalika yuhzinuhu Mtume asema mkiwa watu watatu fala yatanaja thnani duna al-akhar wawili wasinongone wasizungumze siri
bila ya yule mtu wa tatu. Mtume asema hatta takhtalitu bin nas, mpaka nyote mchanganyike pamoja, min ajli anna dhalika yuhzinuhu, kwa sababu nyinyi kunongona mkamwacha yeye peke yake litamhuzunisha yule mwenzenu, kwa sababu atahuzunika mwenzenu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawa amekataza. Katika riwaya nyingine mtume asema idha kanu thalathatan fala yatanaja thnani duna thalithi, wakiwa watu watatu wasinongone wawili pasi na yule watatu. Je, watu wakiwa wanne? Ulamai wasema haina neno. Wanne kwenda mbele wasema haina neno, waweza wawili wakanongona hata kama wale wengine watatu hawakutiwa kwenye kundi, lakini kunongona watu wawili wamwache mmoja peke yao, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amekataza. Na katika jumla ya kunongona ni watu kuzungumza kikwao. Watu watatu, wawili ni lugha moja, yule mwingine ni lugha nyingine, hawakunongona, hawakuzungumza kisiri, lakini watu ghafla wakabadilisha lugha na ilhali yule mwingine haisikii lugha kama ile. Kuzungumza lugha nyingine ambayo mwenzenu haisikii iko katika daraja ya kuwa mwazungumza siri, mwanongona. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amelikataza jambo kama hili. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameyakataza ni mwanamke kumsifu mwanamke mwenzake mbele ya mumewe, mpaka mume ni kama kwamba yuamuangalia yule mwanamke. Mke wako mwazungumza akaanza kukusifia rafiki yake, maumbile yake, yuko hivi, yuko vile, yeni akakueleza mpaka ikawa yule mke, yule rafiki yake mkeo ni kama kwamba wamuona yale maumbile namna ulivyosifiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kadhalika amelikataza jambo hili, ila ikiwa kuna udhuru wa kisheria. Ikiwa kuna udhuru wa kisheria, mkeo aweza akakusifia maumbile ya mwanamke mwingine. Kama hakuna udhuru, ni mazungumzo tu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amekataza. Na fil qiyasi, qiyasi cha kucha mke ni mume awe ameketi na mkewe yuamsifia maumbile ya mwanamume mwenzake, rafiki yake mathalan. Rafiki yangu fulani yuko hivi, tumekuwa tukoga baharini, mashallah mashallah, mpaka yule mke ayasawirisha yale maumbile ya rafiki yake mumewe kama kwamba ndiye huyu yamuangalia. Haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hayapendi, ila ikiwa kuna udhuru wa kisheria kulitaja jambo kama hilo itakuwa halina mushkili. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume asema la tubashirul mar'atu al mar'ata fataswifuha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilayha, mwanamke asivaane na mwanamke mwenzake. Taban sisi tunajua watu wa jinsia moja wakiketi wakati mwingine huketi kwa sababu ni jinsia moja, hakuna tashwishi. Hauwezi ukamwambia mwanamke aketi na mwanamke mwenzake ajivae tena gubigubi, ajifinike, avae masoksi ya mikono mpaka jicho moja pia afinike macho yote, au pengine ile inaonekana hivi upe. Huwezi ukamwambia hivi, wale ni wanawake wenzake. Na ukisoma katika sura Tunur imeruhusu takriban watu saba mwanamke akikaa na wao akae kitabia, imemruhusu mwanamke akikaa na babake akae kitabia tu, hakuna mambo ya kujifunika gubigubi. Imemruhusu mbele ya watoto wake aliowazaa, imemruhusu mbele ya ndugu zake, imemruhusu mbele ya watoto wa ndugu zake wa kiume na watoto wa ndugu zake wa kike, imemruhusu mbele ya wale milkul yamin. Milkul yamin wale watumwa zamani walipokuwa kuna watumwa, mwanamke aweza akakaa mbele ya mtumwa wake kitwabia kikawaida. Nikisema kitwabia manake haina maana kwamba akae uchi, yeye amevaa nguo zake za kawaida akiwa mbele ya wanawake wenzake. Hii ni aya imo katika suratul Ahzab.
akikaa mbele ya wanawake wenzake pia aweza akaketi akaketi huru akawa yuonekana sehemu kadhaa mathalan ikiwa ni shingo ikawa yaonekana. Sasa mtume asema la tubashiru almar'atu almar'ata, mwanamke asivane na mwanamke mwenzake wakaketi pamoja kitabia, mmoja akamwangalia mwenzake alivyo, kisha mtume asema fataswifu hali zaujiha, yule mwanamke akaenda akaketi na mumewe akawa yeye msifu mwanamke mwenzake, kaannahu yanzuru ilaiha, kama kwamba mume yomwangalia yule mwanamke namna alivyo. Si sawa, kwa sababu ni kitu gani ambacho mwanamke yeye kitarajia baada ya kumsifia mumewe maumbile ya mwanamke mwingine? Na wanaume ni sisi, kila mmoja akisifiwa aona zile habari kwenye masikio hazitoshi, ni mpaka ile mubtada uipatie habari yake uhakikishe ndivyo ilivyo au sivyo. Kwa hivyo si sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Katika mambo ambayo ni makruhu kuyazungumza, na tabahan leo tuyazungumza sana mambo haya, ni mtu akikasirika, mathalan kuambiwa mswalie Mtume, mtu amekasirika, ghadhabu ziko juu, umwambie mtu mswalie Mtume au umwambie mtu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Baadhi ya ulamai hawakupenda, wasema mtu ambaye tumemuona amekasirika daraja ya mwisho mpaka tumuona akili yake sio ile, wanasema usimkumbushe kumwambia mtaje Mwenyezi Mungu, wala usimkumbushe kumwambia mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Nawawi ametaja sema rawa an-Nahasu an Abi Bakr Muhammad ibn Abi Yahya asema wakana ahadul ulamai وكان احد العلماء الفقهاء الادباء انه قال يكره ان يقال لاحد عند الغضب اذكر الله تعالى. اسمه هو mmoja katika wanazuoni amesema ni makruhu kumwambia mtu aliyekasirika ukamwambia mtaje Mwenyezi Mungu, na mfano wake kumwambia mtu mswalie Mtume, asema si vizuri. Kwa nini? Asema sababu khaufan min an yahmilahu alghadab ala alkufr, kwa sababu tuogopea usije ukamwambia mtaje Mwenyezi Mungu lile neno likamtia kwenye ukafiri. Mathalan mtu amekasirika alafu amwambia mtaje Mwenyezi Mungu mswalie Mtume, yule mtu akakwambia Mungu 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 nini, he mtaje Mungu mtaje Mungu mtaje Mungu, neno ambalo kwamba litamfanya awe kafiri, na nani aliyemchangia awe kwenye kafiri aingie kwenye ukafiri? Au mtu akwambie swala ya Mtume swala ya Mtume swala ya Mtume nini, usiniambie mambo ya swala ya Mtume mimi. Lakini yule mtu fil hakika yuwazungumza vile ni hasira ndizo ambapo kama zimemtamalaki. Lau ungelimwambia maneno yale wakati ambapo yuko sawa, asingelikwambia lugha hiyo. Asingelikwambia Mungu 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 Allah Allah nini? Hebu niache mimi nimalize hasira zangu. Lakini hasira kwa kuwa zimempelekea, na ili tusimkalifishe mtu akaingia kwenye ukafiri, wanazuoni wasema si vizuri kumwambia. Na hasa hili neno mswalie Mtume limeenea sana kwetu sisi. Mtu kimwona mtu amekasirika hasira nyingi, mtu mfano mswalie Mtume mswalie Mtume, si makosa kumwambia mtu mswalie Mtume, lakini kuna mahali pake. Usimwambie mtu neno ambalo litamtoa kwenye Uislamu kisha ikawa wewe umechangia jambo kama lile. Na ndio hapa ameandika asema wakadha la yuqalu lahu salli ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, asema khaufan min hadha, kwa ajili ya kuliogopea jambo hili. Miongoni mwa matamshi ambayo ni makosa ndugu zangu kuyatumia na kuyatamka ni mtu wakati anapoomba dua akamwambia Mwenyezi Mungu mathalan, ya Rabbi mimi nimefanya madhambi, basi kama wataka kunisamehe nisamehe. Si sawa, kama wataka kunisamehe ya Rabbi kulingana na madhambi niliyofanya, wewe kama unataka nisamehe tu. Si sawa, manake hata ile lugha yenyewe utaiona ni lugha ya mtu ambaye amejimakini. Mtu akwambia angalia kama unataka kunipa nipe, tafsiri yake kama unataki wewe nenda tu, haina shida, si ndio? Sasa naye amwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi mimi nimefanya madhambi, basi kama unataka kunisamehe nisamehe. Ni sala kama kumwambia kama unataka kunisamehe weke tena msamaha wako, mimi sina shida sana hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekirihisha hadithi iliyomo kwenye Sahihul Bukhari na Muslim, Mtume asema la yaqulanna ahadukum allahumma ghfir li in shi'ta,
mmoja wenu asiseme ewe Mola nisamehe ukitaka, Allahumma arhamni inshiita, bali mtu asiombe akasema ewe Mola ni rehemu ukitaka. Mtume asema liyazimil mas'alata, mtu akiomba akate yale maombi, ya Rabbi nisamehe, kata khalas. Ya Rabbi nakuomba ni rehemu, kata, usiweke inshiita ukitaka, mambo kama ukitaka hiyo ondosha. Mtume asema fa innahu la mukriha lahu, hakuna mwenye kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Usimwambie Mwenyezi Mungu ni rehemu ukitaka, kwa sababu huwezi ukamlazimisha Mwenyezi Mungu chochote. Iliyobakia ni wewe umuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kumuomba Mwenyezi Mungu, omba hali ya kuwa umekata. Ya Rabbi mimi mja wako dhaifu mnyonge nimefanya madhambi, ya Rabbi nisamehe. Khalas, intaha al-amru. Ya Rabbi mimi mja wako maskini hali yangu ni ngumu, ya Rabbi na kuomba na mimi ni kwasie. Khalas, masala yamekoma. Hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine Mtume yasema walakin liya'zim waliyu'zim ar-raghbata fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un a'tahu. Mtume yasema akate maombi na kile anachokitaka akiombe kwa ukubwa. Mtume yasema kwa sababu Mwenyezi Mungu akitoa kitu, hata wewe ukakiona kikubwa namna gani, kwake Mwenyezi Mungu hani kidogo tu hicho. Lao umemwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe nipe nipe, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata utajiri ikawa Kenya nzima hii watu wote wakutaja wewe, wewe ukaona umepata kitu kikubwa, kwa Mwenyezi Mungu angekupa kitu kidogo. La yataadhamu shay'un, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kikubwa hata kama amempa mja wake. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni moja katika hadithi ambayo imetukataza kwamba tukiomba tumwambie Mwenyezi Mungu maneno kama haya ya kumkhiarisha. Katika jumla ya maneno ambayo ni makruhu Muislamu kuyatumia ni kuapa bila ya sifa ya Mwenyezi Mungu au kuapa bila ya jina la Mwenyezi Mungu. Kwa mfano mtu kuapa aseme na apa na babangu, au na apa na roho yangu, na apa na maisha yangu, na apa na nyumba yangu. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Hata kama unachowapa nacho ni kitukufu, tunashaka sisi kwamba Al-Kaaba ni tukufu? Hatuna shaka. Huwezi kusema na hapa na Al-Kaaba. Tunashaka kwamba Mtume Muhammad ni mtukufu? Hatuna shaka. Huwezi kusema na hapa na Mtume. Tunashaka kuwa malaika ni watukufu? Hatuna shaka. Huwezi ukasema na hapa na malaika. Hata ikawa Jibrili, hatuna shaka kuwa ni mtukufu? Huwezi ukasema na hapa na Jibrili. Ambaye aweza kuwapa na chochote ya kitakacho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwapa na atakacho. Na ndio kwenye Qur'ani ukiangalia Mwenyezi Mungu ameyapa na jua wa shamsi, ameyapa na mwangaza wake wa dhuhaha, ameyapa na mwezi wal kamari idha talaha, ameyapa na mchana wa nahari idha jallaha, ameyapa na usiku wa laili idha yaghshaha. Kule kwengine Mwenyezi Mungu ameyapa na wakati wa dhuha wa dhuha. Kule kwengine Mwenyezi Mungu ameyapa na tini, watini wa zaituni, mti wa tini na mti wa zaituni. Ameyapa mpaka na majabali, waturi sinina. Ameyapa na mji wa Makka, wa hadha albaladil amin. Ni Mwenyezi Mungu huapa na atakacho. Ameyapa na wakati wa alasiri, wa alasri. Mwenyezi Mungu ana uwezo na ana khiari ya kuwapa na atakacho. Kiwe ni kikubwa, kiwe ni kidogo, Mwenyezi Mungu ni khiari yake. Ameyapa mpaka na upepo, kina wal mursalati urfa, kwa ile rai ya ulama wengine wanaosema kuwa ni upepo sio malaika. Ameyapa mpaka na upepo, ameyapa mpaka na malaika, fal mulqiyati dhikra. Ama mwanadamu hana nafasi ya kuwapa, ila ni lazima aape na jina la Mwenyezi Mungu au aape na mojawapo wa sifa za Mwenyezi Mungu. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar. Mtume asema inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Mwenyezi Mungu yuwakataza muwape i muwape na mababa zenu. Mwenyezi Mungu yuwakataza. Faman kana halifan, yoyote ambaye yataka kuapa, falyahlif billahi, aape na Mwenyezi Mungu au liyasmut, au mtu anyamaze.
Wataka kuwapa apa na jina la Mwenyezi Mungu. Hutaki kuwapa nyamaza, usiape kabisa na kitu chengine ila isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume asema sallallahu alayhi wasallam imo katika sunan ya Abi Daud, Mtume asema man halafa bil amanati falaysa minna. Mtu akiapa na amana, na hapa na uaminifu wangu, na hapa na amana niliyopewa nikuletee, Mtume asema falaysa minna, si katika sisi. Kwa hivyo kiapo ndugu zangu ni mtu aape na Mwenyezi Mungu au aape na mojawapo wa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa na maanisha Mwenyezi Mungu ndiye anayeturuzuku. Waweza ukaapa na sifa ya kuruzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba. Waweza ukaapa na sifa ya kuumba. Na hapa na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni moja katika sifa zake. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutia sura. Waweza hiyo ni sifa. Waweza ukaapa na sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ima hapa na jina la Mwenyezi Mungu, wallahi billahi tallahi warrahman na majina mengineyo, au hapa na mojawapo ya majina ambayo ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika haya masuala ya kuwapa ndugu zangu Waislamu, bil jumla wanazuoni wasema ni makruhu, hata kama waapa na Mwenyezi Mungu au hata kama waapa na sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, wamesema ni makruhu mtu kukithirisha kuwapa. Yaani wewe jambo dogo ushapa, jambo dogo ushapa, kitu kidogo, kitu kadhaa kimekwenda wapi? Wallahi billahi wa tallahi, si mimi au sijui. Hakuna dharura ya mtu kukithirisha kuwapa. Na kama kuna mahali ambapo ni makruhu zaidi kuwapa ni katika biashara. Katika biashara ni makruhu zaidi mtu kuwapa. Hata kama unalolia pia ni kweli. Yule mteja alipokuja umemwambia kwamba hichi kitu mimi nakiuza bei fulani, na wewe ukitaka kwa bei fulani, bei hiyo unayotaka wewe kwangu mimi ni hasara, kwa sababu ni sawa na kuwa ndani yake nimepata shilingi 20 wakati kitu hichi kimetoka nje, kuna kubegwa kikaletwa, nimelipia pengine chataka ushuru, nimekilipia ushuru. Kwa hivyo faida hii ambayo wataka mimi nipate ni sawa na kwamba kwangu ni hasara. Hakuna lazima mtu kumwambia maneno hayo umwapie. Haina lazima mwambie wallahi billahi, angalia wallahi nakuapia bana, yani mimi nikiangalia ile namna hichi kitu kilivyonifikia na mpaka nilipe ushuru mpaka ukiweka hapa kwenye biashara yangu nimetumia karibu shilingi 100. Hakuna lazima kumwapia. Mwambie mtu nakiuza kitu kadhaa, bei unayotaka haini halisi kwangu, mimi itakuwa ni hasara. Ataka kukuamini sawa, hataki kukuamini khalas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sahih Muslim asema, na hadithi ya Abu Qatada, Mtume asema iyyakum wa kathrat al-halif fil bay'i. Mtume asema iyyakum, na watahadharisha, wa kathrat al-halif fil bay'i, na wingi wa kuwapa katika biashara. Fa innahu, hakika kuwapa sana katika biashara, yunafiku thumma yamhaku, huitoa ile bidhaa. Ukiapa bidhaa itakwenda, manake mtu akija atakuamini, mtu mpaka ameapa atakuamini. Mtume asema thumma yamhaku, kisha Mwenyezi Mungu ile baraka ya ile pesa ambayo kwamba umeuza kile kitu, ile mwenye pesa Mwenyezi Mungu huiondosha baraka. Kwa hivyo ni makosa mtu ndugu zangu kuwapa. Na Mtume katika hadithi nyingine sallallahu alayhi wasallam alipowataja wale watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hatozungumza nao wala hatowaangalia kwa jicho la rehema wala hatowasikitikia, katika hao watatu mmoja alimtaja akasema ni almunfiqu sil'atahu bilhalifil kadhib, ni mtu ambaye bidhaa zake zanunuliwa lakini kwa viapo vya urongo. Mtu yuapa viapo vya urongo ndio bidhaa zake zitoke. Ndugu zangu, hili pia ni katika yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukirihisha mtu kuyazungumza. Katika mambo ambayo ndugu zangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukirihisha kuyazungumza, pengine Mwenyezi Mungu amekuonda na maasi ya fulani, na kila mmoja katika sisi ana jambo ambalo yoteleza nalo. Pengine Mwenyezi Mungu amekuonda na dhambi fulani kisha uende ukaketi, lakini pamoja na kwamba amekuonja Mwenyezi Mungu ya kustiri,
kisha wende ukaketi na mtu wa mueleza dhambi kama lile. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza jambo kama hili. Usitangaze madhambi yako. Usiende ukaketi na watu ukaanza kuwaeleza mimi ni kadhaa. Na hapa ndugu zangu ni muhimu tufahamu Mwenyezi Mungu aweza kutufedhehesha kitaka. Ndugu zangu niulize, hata kama utasafiri mathalan uende Nairobi, hakuna kujuae. Umejifungia ndani ya nyumba wafanya haramu. Hivi Mwenyezi Mungu kama watakufedhehesha, hata toa watu kule kule Nairobi wakufedhehesha? Sasa hivi habari kaandikwa magazetini, sasa hivi ukaingia kwenye ma TV watu wote waangalia habari. Si ni fulani huyo. Ikawa ile fedheha, aibu imekupata. Mbona Mwenyezi Mungu acha kwenda mbali? Mbona humu tufanye madhambi na Mungu tustiri? Mwenyezi Mungu tustiri, kisha mtu ndakaketi akajifedhesha mwenyewe. Mwenyezi Mungu kustiri yako hayajulikani. Utakwenda ukiti na rafiki yako mwambie nimefanya kadhaa, basi juzi, basi mwaka jana, basi mwaka juzi, wiki mbili zilizopita, ukamueleza mtu ukajifedhesha mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukirihisha. Kinachotakikaniwa ndugu zangu ni mtu atubie kwa yale masharti matatu tuliyozungumza huko nyuma. Atubie, ajute, ajitoe katika maasi ya yale, na aazimie kwamba hatorejelea tena. Baada ya hapo amuelekee Mwenyezi Mungu amuombe msamaha. Al-Imam an-Nawawi asema kama kuna dharura ya kumweleza mtu, basi huyo mtu ambaye wamweleza ive ndani kuna malengo. Mathalan asema wamweleza mwalimu wako, lakini lengo la kumweleza mwalimu wako au mtu mwema yoyote si kwa sababu labda wataka kujiumbua, hapana. Asema wamweleza kwa lengo la kwamba pengine akuombe dua, mathalan ni dhambi ambalo wajaribu kuliacha lakini la kushinda. Sasa wamueleza wa Sheikh, mimi nina kadha, niombe dua hili jambo niliache. Au pengine wataka ushauri kutoka kwake, mimi nina hivi na hivi, je nifanyeje hili jambo niliepuke? Yeni asema alimamu Nawawi uwe wamueleza ndani kuna maslahi, huyo mwalimu wako. Asema idhan tafatil maslahatu, ikiwa haya maslahi itakuwa hakuna, yamekosekana, ni makruhu kwenda kuketi wamueleza mtu mambo yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi muttafaqun alayhi iliyopokewa na sayyiduna Abu Huraira asema nimemsikia Mtume akisema kullu ummati muafa illa almujahirin. Mtume asema ummati wangu wote muafa, Mwenyezi Mungu atawasamehe siku ya kiyama, illa almujahirin, isipokuwa wale almujahirin, wenye kufanya mambo wazi wazi. Kisha Mtume akasema wa inna min almujaharati, hakika miongoni mwa kujihirisha, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mtu usiku afanye kitendo kibaya, thumma yusbihu, apambazukiwe, wa qad satarahu Allah ta'ala alayhi, Mwenyezi Mungu amekisitiri kile kitendo juu yake, fayakulu, aseme ya fulan, ewe fulan, amiltu al-barihata kadha wa kadha, jana usiku nimefanya kadha wa kadha. Mtume asema waqad bata yasturuhu rabbuhu, na ilhali amelala usiku, amepitiwa na usiku, Mwenyezi Mungu amemstiri, wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, asubuhi akipambazukiwa yaiondosha ile stara ya Mwenyezi Mungu juu yake. Ndugu zangu Waislamu, hela kuja ni tujiulize hili swali pamoja. Mwezi wa Ramadhani ni mashahidi wangapi ambao wakitoa ushahidi kama tumeona mwezi watu watafunga? Ni watu wangapi? Mtu mmoja tu. Hii Ramadhani tuliyoko nayo, mtu mmoja tu akiangalia akisema nimeuona mwezi, na tukahakikisha kama ni mtu mkweli kadha, hadithi zimekuja. Alikuja mbedu akamwambia Mtume, mimi nimeuona mwezi. Mtume alimuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah? Yule bwana akamwambia naam. Mtume akamwambia watu fungeni, mtu mmoja huyo. Mwezi wa Idi,
baada ya wiki moja unusu utaswali Eid. Mwezi wa Eid watakuwa watu wangapi? Watu wawili tu. Mwezi wa kuingia ni mtu mmoja, mwezi wa kutoka watu wawili tu, watu wawili. Wakiangalia wakituambia ah tumeuona mwezi, yatosha kwamba ni Eid hiyo. Watu wakopeshana. Watu wakopeshana. Watu wangapi ambao kwamba taikana na mashahidi katika kukopeshana? Wanaume wawili tu. Tena kama hakuna, kama ni mwanamume mmoja, kutachukuliwa wanawake wawili waweke nafasi ya yule mwanamume mmoja. Masala gani mengine ambayo ataka ushahidi? Masala yoyote ambayo ataka ushahidi yatoe. Masala ya kumregelea mke. Kuna rai ya baadhi ya ulamai kwamba kumregelea mke kuwekwa na mashahidi. Mwadhili tu. Masala ya kumwacha mke. Kwa wale ulamai wanaosema kumwacha mke ataka mashahidi. Nasema kwa wale ulamai manake ni rai. Kuna wale wanaosema kumregelea mke kumwacha sawa kuwekwa na mashahidi. Wengine wasema sio lazima. Kumwacha mke kwa ataka mashahidi ni wangapi? Mwadhili tu. Kwa hile rai ya wanaosema lazima waweko. Kumuwa mwanamke kwa ataka na mashahidi wangapi? Mwadhili tu. Uzinifu. Ili wewe uende ukatoe ushahidi kwamba fulani ni mzinifu. Kwa taka mashahidi wangapi? Wanne. Ramadhani ni ibada moja. Mwezi kutoka mavili. Kukopeshana ni mambo ya mali mavili. Masala ya kuwacha mke, kumuoa mke, masala ya kumregea ikiwa tutasema kwamba kuna mashahidi mavili. Mbona uzinifu imewekwa mashahidi wanne? Tena mashahidi wanne wajua tu ushahidi vipi? Hakuendi tu, hakuendevi tu watu wanne wakasema, ah sisi bana tunakuja kutoa ushahidi, tumemwona fulani ameingia na mwanamke guest. Ah si ushahidi huo. Watu wakienda kutoa ushahidi mtu aseme mimi nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu, nimeona fulani yuko juu ya fulani na nimeona kama ule uti wa wanda uko ndani ya kichupa cha wanda. Huu ndio ushahidi wa uzinifu. Na kuna wengi siku ya kiyama watakwenda kulamboko za kusingizia watu. Kuna wengi ndugu zangu. Tutakwenda kulamboko manake bila ushahidi huu ni mboko siku ya kiyama. Kumwa kusema tu ah, na mwana Ustaz Muhammad ame atuma lugha za vijana. Na Ustaz Muhammad amepata na demu bana kwenye matatu. Au kuna demu amempata kwenye pikipiki yake kule nyuma. Sasa baada ya kumpata kwenye pikipiki kule nyuma ilikuwaje? Bila shaka alikuwa yampeleka mahali. Kuna mboko. Ushahidi wa uzinifu ni useme nimeona kama uti wa wanda umeingia ndani ya kichupa cha wanda. Kisha aje wa pili na yeye aseme hivyo hivyo. Aje wa tatu aseme hivyo, aje wa nne. Huo ndio ushahidi wa uzinifu utakaomfanya yule anayetolewa ushahidi alembati. Au kama ni mtu ameoa apigwe mawe mpaka afi. Bila hivyo ndugu zangu ushahidi hakuna. Na ndio Sayyidu na Omar aliwahi kuwapiga watu mbati kwa sababu hii. Na sitakuwataja majina, ingawa kwenye hadithi hii wametajwa majina. Baadhi ya watu katika waliokula mbati ni watu maarufu. Bwana mmoja amepanda sakafuni nyumbani. Panda sakafuni kwenye nyumba. Akifika kule juu anavyosema yeye akamuona fulani na fulani. Yule yuko juu, yule yuko chini. Akajiangalia kwa nini niko peke yangu? Na peke yangu siwezi kutoa ushahidi, akashuka. Bale kwenye kitendo chao hawakumuona, akashuka haraka akaenda akatafuta watu watatu. Ili wawe wangapi? Wawe wanne. Twendeni. Watu wakaenda paka wakapanda kule juu. Ah. Tukatoa ushahidi kwa Umar. Wakaenda kwa Saidna Umar wakatoa ushahidi. Saidna Umar akamwambia, "Hebu nielezeni kwanza ilikuwaje?" Yule mmoja akasema mimi ndiye nilianza kuona. Nakwenda nikapanda bahati mbaya nikaona watu wafanya kitendo. Kisha ambaye kisha nikashuka nikaona niko peke yangu, nikaenda nikatafuta watu wengine watatu ili tuwe wanne. Saidna Umar akamwambia, "Yeye ni wewe umeona maswia kisha ukatoka mbio ukaenda ukaita watu wengine waje washuhudie maswia, si ndio?" Akamwambia, "Kwanza wewe katika sheria wewe ni fasik." Na fasik mimi siutaki ushahidi wake. Wamefika wanne hawa, watatu tayari hesabu ishapungua. Akamwambia, "Tayari ni fasik. Wewe kama fasik ushahidi kubali."
na wewe mmoja sema uliona vipi? Yule akasema, ah, mimi nilikwenda nikaona tu yule yuko juu yule yuko chini basi. Sikuona zaidi ya hivyo, sikupeleleza mimi. Sidna Umar akamwambia ushahidi wako hautoshi. Kuona mtu yuko juu mwingine yuko chini, wajuaje kama yuko mkanda mwenzake? Alimwambia ushahidi wako hautoshi. Kwa hivyo wewe kete kando, huna ushahidi. Kumbaki wawili. Akamwambia yule mmoja, "He, na wewe uliona vipi?" Yule mmoja akasema, "Ah, mimi raaitu ashiaa tataharak. Mimi niliona vitu tu vikitaharaki taharaki. Sikuona zaidi ya hivyo." Akaambia kuona vitu vikitaharaki bado si ushahidi huo. Kitika ndo mbakia mmoja. Na wewe? Yule akamwambia, "Mimi nimeona kama uti wa wanda ndani ya kichupa cha wanda." Sidna Umar akaambia, "Sasa huu wako ndio ushahidi, lakini uko peke yako." Na huyu anayesingiziwa kama afanyaji kitendo ni mmoja katika maswahaba, ndiye anayesingiziwa. Akamwambia, "Ushahidi wako leo ungelikuwa nyote wanne mtoa ushahidi namna hii, basi ingelithubutu, lakini uko peke yako. Kwa hivyo nyinyi nyote mtakula mbati za kumsingizia." Watu wanne shekhi wakala mbati, kila mmoja mbati 80 kwa sababu amemsingizia yule. Kisha Saidna Umar akaona mikono akasema, "Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemstiri mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Sasa ndugu zangu, ikiwa hali ni hii, kwa nini Mwenyezi Mungu haya mambo ayapangie sheria nyingi kisha mtu aende akajifedheshe mwenyewe? Kwa sababu ndugu zangu, sisi ni binadamu, huenda mtu akateleza. Tuzungumzeni ukweli, waweza ukajizivia, lakini ukafika mahali ukaona chombo, ukaona hapa mimi kama ukapita ala sabili limithali, ni madhambi toba umefanya, lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake na kwa rehema zake akakustiri, watu wasikuone, watu wasijue umefanya kitu gani. Na ukitoka siku ya pili, kila mtu akuangalia, "Ah, kama wewe ni ustadhi, ustadhi jana ufanya madhambi hivyo, sheikh na jana ulifanya madhambi." Watu wakuona wakusalimia, mtu yuko kwa hadhi, "Bana niombe dua, jana umfanya madhambi, leo mtakwambia niombe dua." Kisha wewe uondoke, ile stara ya Mwenyezi Mungu waiona haina maana kabisa, wenda kuketi wajieleza. Basi ndugu zangu, tusiwe ni watu wa kuzungumza yale ambayo kwamba tuyafanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametustiri kwa rehema yake mtu asende kuifungua na kuiweka wazi stara ya Mwenyezi Mungu. Nimalizie ndugu zangu katika masala haya, inshallah kesho tuangalie masala mengine. Siku ya kiyama hisabu ziko mara mbili. Kuna watu watahesabiwa kisiri siri, na hii ni hadithi tulisomeshwa katika samiyat tulipokuwa madarasa. Kuna watu watahesabiwa kisiri siri na kuna watu watahesabiwa dhahiri. Kila mmoja katika sisi atahesabiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna atakayepuka hisabu ila wale watu 70,000 waliotajwa katika hadithi ya Mtume Muhammad. Wale watakaohesabiwa kisiri siri, Mtume asema ni watu ambao hapa duniani mtu aliteleza akafanya madhambi, kisha madhambi yale akayanyamazia, hakuyatangaza. Mwenyezi Mungu akatoa kumhisabu, ataweka pazia, "Mbona ulifanya hivi? Mbona ulifanya hivi?" Viumbe wengine sote tuko kwenye uwanja, twajua fulani bin fulani hisabu yake imefika, lakini hatujui kwa zungumzwa nini. Yule mja kila akiambiwa amwambia Mwenyezi Mungu, "Ya Rabbi, nilipitikiwa, mimi ni mja wako, nisamehe." Kisha Mwenyezi Mungu amwambie, "Nikustiri duniani na kule maadamu nilikustiri, na hapa pia nitakustiri." Watu hawakusikia, nenda zako peponi. Yuenda peponi pengine ana kipande, ana boksi zima la madhambi, lakini viumbe hakuna anayejua, ni yeye na Mwenyezi Mungu. Kisha atakuja mwingine, paruanja shekhi, paruanja, "Ulifanya kadhaa." Watu wote, "Kumbe fulani na ushekhe wote ule na yeye alifanya kadhaa." "Eh, ulifanya kadhaa." Watu wajua, wale ambao ulikuwa ukiwaficha, watu wajua kwamba fulani tulikuwa tukimchukulia ni mtu mwema, kumbe na yeye alifanya hivi akafanya hivi. Ni nani? Katika hadithi imekuja ni yule ambaye huyafanya, kisha siku ya pili akaenda akayatangaza yale mambo anaoyafanya. Ala kuli hali, ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuweni wa kimya katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ametuonda nayo. Tutubieni, tusifanye madhambi, lakini ikiwa kuna mmoja wetu Mungu amemuonda na dhambi fulani, basi usiwe na dharura kuwafahamisha watu,
kwamba wewe bila dhambi fulani huishi, wacha iwe ni kati yako wewe na Mola wako waaswi, na huko muomba Mwenyezi Mungu msamaha. Inshallah ndugu zangu, kesho tutaendelea na masala mengine. Haya madhara ya ulimi tutamuomba Mwenyezi Mungu inshallah tupate tawfiki kwa hatu tuliyozungumza. Atujali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.